yanyue mkono kuzibariki. Bariki champagne wazazi pale kina mneo, bariki champagne kina mneo. Asante sana. Haya, nyosha champagne kwa upande wa familia bwana harusi mtarajiwa, nao wakapata kuzibariki kwa kunyanyua mkono kina mneo. Bi harusi mtarajiwa ipo karibu, huyo mnaweza mkampa hapo azishike kwa mkono. Zishike mkono, zibariki pale kina mneo. Zishike na mneo. Asante sana, asante sana. Haya, fungua champagne tushangilie pale kina mneo. Twende kazini. Shangilia pale. Simami. Kama haujapenda haika kumwaga leo na Jumamosi anaenda kufunga ndoa, basi endelea kukaa kwenye kiti chako. Shindwa katika jina la Yesu. Kiti chako, moja, mbili, elekeza lipo bi harusi mtarajiwa katika jina la Yesu. Tatu, cheers. Onganisha kanywa jipari, onganisha kile mbeo, onganisha loveness na ika, onganisha mbeo. Mbeleni huu ni kamati ya maandalizi, kamati ambayo imeratibu na kuandaa sherehe hii ya kumwaga Haika Msuya. Mabibi na bwana, kama kweli umeipenda kazi ya kamati hii, naomba tuwapongeze kwa makofi na vigelegele, washangilie pale namna hiyo. Asante sana. Kwa hakika sikuwa na sababu yoyote ya kumtaja mweka hazina, lakini nilitaka kujua nani ameshikilia balansi yangu ili nimkamate pale mwisho wa kazi. Naam. Asante sana.